Jinsi ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya Bajaj ni mwendelezo wa video zinazotolewa kila siku na Tan Business Channel. Kuna wafanyabiashara wengi bado wanaanzisha biashara bila kufuata taratibu zinazokubalika wakati wa kuanzisha biashara. Moja kati ya hizo taratibu ni kuhakikisha kuwa unatambua fursa ya kuanzisha biashara unayochagua. Unapoanzisha biashara ya Bajaj bila kutambua fursa ya kufanya biashara, unakuwa umefanya kosa kubwa kwa sababu utakuwa hufahamu abiria wanataka nini. Katika biashara ya Bajaj, abiria ni muhimu sana kwa sababu ndiye anayefanya uamuzi wa kupata huduma ya usafiri kutoka kwako. Hivyo unapaswa kumjali abiria kwa kutafakari changamoto anazokumbana nazo wakati anataka kusafiri kwa kutumia Bajaj. Ufumbuzi wa changamoto za abiria wa Bajaj ndio fursa kwako ya kufanya biashara ya Bajaj. Video hii inaeleza jinsi ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya Bajaj. Tunaomba usubscribe huduma zetu za video zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie fursa za kufanya biashara ya Bajaj. Jambo la muhimu ni kujaribu kuona kama kuna fursa za kufanya biashara ya Bajaj. Sasa basi, utatambua vipi kama kuna fursa za kufanya biashara ya Bajaj? Utatambua fursa za kuanzisha biashara ya Bajaj kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto ambazo huwapata abiria wa Bajaj katika eneo ambalo umechagua kufanya biashara. Changamoto za kufanya biashara ya Bajaj hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo abiria wa Bajaj. Unachotakiwa kufanya ni kutafakari kwa makini changamoto za abiria wa Bajaj na kupata ufumbuzi wa hizo changamoto. Ufumbuzi wa changamoto za abiria ndio fursa yako ya kuanzisha biashara ya Bajaj. Kuna changamoto nyingi za abiria wa Bajaj. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatavyo. Moja, eneo linalohusika halipati kabisa huduma za Bajaj. Mbili, eneo linalohusika kuna upungufu wa Bajaj. Tatu, eneo linalohusika kuna Bajaj ambazo zimechakaa. Nne, eneo linalohusika Bajaj zinatoa huduma mbaya kwa abiria. Na sita, eneo linalohusika nauli za Bajaj ziko juu kuliko uwezo wa abiria. Jambo la muhimu la kutafakari ni kutafakari jinsi unavyoweza kuanzisha biashara ya Bajaj ambayo itakuwa imesaidia kupunguza au kuondoa changamoto za abiria. Sasa hebu tuangalie fursa tano za kufanya biashara ya Bajaj. Kama unataka kuanzisha biashara ya Bajaj, ni muhimu kutambua na kuzifanyia kazi fursa za kuanzisha biashara ya Bajaj kama ifuatavyo. Namba moja ni kuanzisha huduma ya Bajaj ambapo hakuna Bajaj kabisa. Iwapo eneo linalohusika hakuna kabisa huduma ya Bajaj kwa abiria, hii ni fursa kwako kuanzisha huduma za Bajaj. Anzisha huduma za Bajaj ambazo zitakidhi matakwa ya abiria. Namba mbili ni kuanzisha huduma za Bajaj kuziba uhaba wa Bajaj uliojitokeza. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa Bajaj ambazo abiria wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha huduma za Bajaj kuziba upungufu uliojitokeza. Anzisha huduma za Bajaj kuziba huo upungufu uliojitokeza. Namba tatu, kuanzisha huduma za Bajaj mpya zenye vifaa vya kuvutia abiria kuliko biashara nyingine za washindani wako. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la Bajaj ambazo zimechakaa, hii ni fursa kwako kuanzisha huduma za Bajaj mpya zenye kuvutia wateja au abiria. Namba nne ni kuanzisha huduma za Bajaj zenye kuvutia abiria.
Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa za huduma za bajaji, hii ni fursa kwako kuanzisha huduma za bajaji zinazokidhi matakwa ya abiria. Mifano ya huduma ni pamoja na saa za kuanza safari za bajaji, yani hapo asubuhi, na mwisho wa kufunga huduma za bajaji hapo jioni au usiku. Namba tano, kuanzisha huduma za bajaji zenye nafuu ya nauli kwa abiria. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la nauli za abiria ambazo ziko juu kuliko uwezo wa abiria, hii ni fursa kwako kutoza abiria nauli ambayo ni nafuu. Usipange nauli ambazo ziko juu na hivyo kuwakimbiza abiria, lakini pia usipange nauli ambazo ni za chini sana, hivyo kusababisha biashara yako kupata hasara. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya bajaji. Kama wewe unamiliki bajaji, hebu tueleze kama ulitafakari fursa ya kuanzisha biashara ya bajaji. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.